Chomeka haraka haraka, kipindi sasa hivi kinaanza, muda si mwingi. TV inakusumbua wewe kuosha kuchomeka waya hiyo? Eh? Basi mwanaume, njoo chomeke. Unachaji mimi chomeke, njoo chomeke. Mama ndimu una ila, wewe una ila. Nichoje chomeke? Yaani kitu kidogo kila ndio tushirikiane. Toka hapo, toka. Toka hapo. Ish. Bana unaniumiza bana. Unaumiza nini? Eh, huko ndo nachomeka, suja huko. Ish. Sinya vitu hivi kitamu si mafikiri unashindwa shindwa kama hivi. Ufundume. Eh, mafu. Vipi tena? Eh? Vipi tena bandini? Nani bandini? Vipi kuhusu nini? Chomeka. Chomeka mwenyewe. Asante kwa kutupa namba moja kutembelea shamba letu kwa video za subscribe.